تصرفه. Kuna nini? Kwani hujafurahia kuniona? Mbona ulinitendea unyama kama huo? I trusted you. Naongea kuhusu nini? Wacha kujifanya. Mbona uliniamkisa ugonjwa wa zina? What? Excuse me? Sijawahi kuwa na STD. Wala ugonjwa wa zina unaongea kuhusu. Not now, not ever. Kwa hivyo wewe unatafuta watu umekuwa ukilala nao, ama uliza bibi yako. Come on. It can't be her. Kwa hivyo tuko wengi? Because when I met you, I was a virgin. Mambo ya invoice, mumemaliza? Mumemaliza.